Hey, there we go. Bado tuko kwenye illustration, tunaendelea. Tumemaliza kuangalia shapes. The way tunavyoingiza shapes, tunavyoingiza mode, 3D mode, tunaweza kaingiza kwenye from this device kama una 3D mode. Lakini kama hauna unaweza ukaingia kwenye nani content za stock, for Microsoft stock. So ukiwa na mtandao unaingia unaangalia, but most hazitumiki sana, but the way inafanya kazi ni sawa na shape pia hivyo. Okay. Sasa tunaenda hapa, kuna sehemu ya smart art. Smart art ni maumbo ambayo yanatumika ku-explain series ya vitu, yani kwamba yani kama labda unaelezea jinsi ya kutengeneza kitu fulani, so unaweza ukatumia smart art kuweza kumuelewesha mtu. So nikibonyeza hapa kwenye smart art, zinafunguka smart art nyingi sana. Kuna smart art ambazo zinaonyesha listi, kwa mfano kama hizi hapa, process, kama process ambayo nilikuwa nasema. Kwa mfano nikibonyeza hii hapa, okay, nika enter, inakuja smart art ambayo inaonyesha kabisa kwamba do this. Yes, umeona inakuwa namna hii hapa. Hii smart art ukifungua na yenyewe inakuwa ni kama picha vile vile. Okay, ngoja niongeze hivi. Ngoja ni move kidogo. Okay, ukibonyeza namna hii inaleta type your text here, ambazo text unaweza double click pia hapa na ukatype, lakini unaweza ukabonyezea hapa pia ukatype. Yani ukiwa unaandika labda text, okay, inajiandika hapa. Unaandika labda hatua labda ya pili, okay, namba 2 au 3, okay, unaandika. Na ukishaziingiza hizi hapa, zinakuletea na zenyewe sehemu ya kueditia. Okay, ukishaingiza tu hapa zinakuwekea sehemu ya kueditia. Kwa mfano inakuja smart art design. Okay, kuna change color, unaweza change color, okay, kama hivyo. Yeah, hizi ni colorful, una change color kama hivyo, inakuwa nzuri kiasi hicho. So pia unaweza uka change layout au ukabadilisha layout hapa. Okay, ukibadilisha layout unaona inabadilika. Okay, unaweza ukaja uka resize. Kwa mfano nika resize hii ikawa kubwa zaidi, ni wewe tu the way you want. Okay, uka resize ukaedit namna hiyo yakawa makubwa zaidi. Ndio smart art zinapofanya kazi. So ukiresize, kumbuka kuresize na huku hiki hapa hiki, unaweza ukaedit unavyopenda kabisa, yani yes. Just matter of designing too. Okay, just matter of designing, unaedit unaandika document yako, mambo yanakuwa safi kabisa. So smart art zenyewe zinatumika kwa namna hiyo. Kwa hiyo hapa kuna nani tofauti, kuna ku move up, kuna ku add bullet tulishasoma. Kuna ku add shape, unaweza ka add shape. Okay, shape after shape. Okay, unaweza ka add shape. Kwa mfano hapa nikiadd shape, inakuja shape kama hii za aina hii, so inakuja kwa mbele yake hapa. Unaweza kutumia ukaedit na vitu kama hivyo. Ukibonyeza namna hii ukiadd shape, una add shape ambayo ni sawa na kile ulichokuwa umekimark. Kwa mfano hapa nikiadd shape, na add shape sawa na ile ambayo nilikuwa nimemark. So hivyo ndivyo tunavyoweza kufanya nini, tukatumia smart art. Smart art zipo za aina nyingi. Ukija kwenye set hapa, chukua time yako, tumia hizi smart art, edit, angalia zikoje, relations hizo, au unaweza kaja kwenye all, then ukawa na scroll, unaangalia the way hizi smart art zinavyotumika. Hiyo ndio ilikuwa smart art like this. Okay, hiyo ni smart art. Tukija kwenye set hapa, kuna chart pia. Kuna kuna chart za aina tofauti. Okay, kwenye Microsoft ambayo ina All Division, kuna zile chart za kawaida ambazo zinaitwa sio modern chart, lakini sasa hivi zimekuwa incorporated modern charts ambazo unaweza kaweka
Kama una table yako unataka kuonesha charts, graphs, vitu kama hivyo, unatumia charts. So ukija hapa nikibonyeza charts inakuja graphs tofauti. Kuna graph tofauti hapa pembeni, unakuta kuna magrupu ya hizo graph na huku juu unakuta kuna style ya hizo graph. Kwa mfano hapa ni line graph ambao unakuta kuna za hivyo, kuna za hivi, kuna za hivi, kuna za hivi, kuna za hivi, kuna za hivi. So wewe ndio unachagua. Kwenye pie kuna hizi hapa, kuna hizi hapa, kuna hizi hapa, kuna hizi hapa. Issue kwenye bar kuna hizi hapa, okay, kuna hizi, kuna hizi, kuna hizi. Kwenye area kuna hizo, okay? Ni wewe unachagua. Ni wewe unachagua. So tukija kwenye column bar, labda tuchukue hii. Okay, chukue hii hapa. Ukisha select namna hiyo unakuja una click okay. Ukiklik okay, chat inaingia. Tunasubiri chat ingie. Namna hiyo. Chat ikiingia inakuja na default chat table. Hii table inakuonyesha kabisa kwamba series 1, series 2, series 3. Hizi ni category. Umeona? Hizi ni category. Kwa hiyo utakuwa unatengeneza chat kulingana na type ya data ulizonazo. Nadhani unaelewa. Category ni hizo huku, kwa hiyo unaweza kuliname. Ukiliname hapa na hapa inabadilika. Kwa mfano tuandika labda hapa ni kwenye series labda Januari, tuseme okay. January hapa Feb. Unaona nikibadilisha tu inabadilika Feb hapa March, okay. Kwa hiyo nikija hapa tena nikaandika labda tuseme hii ilikuwa ni kahawa. Okay. Unaona kahawa hapa ilikuwa labda tuseme ni mahindi, mboga za majani, mboga. So unaona graph yangu inakuwa inaeditika vizuri kabisa hapa. Kwa hiyo nikishamaliza kutengeneza hii hapa graph yangu nikaona iko sawa, then na click na close. Nikisha close kuna kuja chat yetu ikiwa namna hii, ikiwa iko default kabisa. Hapa ina chat title, naweza nika double click hapa nikaandika title yangu. Okay, naweza nikaandika title yangu labda mavuno. Okay, mavuno. Namna hii. Na kwa tayari nimeshaandika chat title, lakini kuna kuedit, unaweza kaedit moja au ukaedit kwa kutumia hizi huku kwenye format plot area. Okay. Hapa pembeni kuna layout pia kama kawaida, lakini kuna chat element, unaweza kaadi chat elements. Okay, zipo nyingi tu. Ukibonyeza namna hii unakuta hapa kuna vibox vya kutiki. Kwa mfano unaweza kutoa x and y axis. Okay, unaweza kurudisha. Kwa mfano ukitoa hizi axis afu nikatoa na grid line, unaona kabisa zimetoka grid line, pabaki peupe kabisa. Kuna chat title na legends. Okay, unaweza kaacha namna hiyo. Ukaja kwenye color, unachagua type of graph, labda tuchukue namna hii nyeusi. Zipo nyingi hapa type of graph. Ukaja kwenye filter hapa. Let's wait. Kwenye filter unakuja kuangalia sasa filter Januari. Unataka uoneshe labda Januari peke yake, Januari peke yake. Okay. Au vitu kama hivi hapa. Category labda ukatoa labda select all. Kwa hiyo just una filter tu names. Okay. Unaweza ukachange hizi rangi kwa kuja hapa. Unakuja hapa kwenye color, au unaweza ukaja kwenye chat option, ukaja kwenye hapa, ukaja kuchange rangi. Kama ninapobonyeza hapo unaona rangi zinabadilika. Hizi rangi zinaenda zote. Kwa mfano nichukue labda this one. Nakuwa nimebadilisha rangi ya hiyo okay. Namna hiyo. Kwa hiyo take time data label unaweza kaadi take time kama hivyo, take time kuangalia kwamba ninawezaje nika design mwenyewe vitu vikawa viko safi. Okay,
nawezaje nika design mwenyewe vitu vikawa viko safi. Take time kuangalia, ujifunze vitu vingi. Ukikutana na changamoto yote just comment pale chini, tutatengeneza tutorial kuhusiana na hiyo changamoto na mambo yatakaa sawa. Hizo zilikuwa ni chat zipo za aina nyingi. The way to reward chats ni sawa na zingine hivyo. Hapa kuna screenshots, unaweza ka screenshot. Kwa mfano screenshot hapa unaona kabisa inapiga tap, inakuja hii nini hii hapa, hichi kama kimsalaba hiki. So mimi nitamaki sehemu ya screenshot, naweza nikaja nikamaki labda tuseme hapa hivi, nikamaki hapa hivi. Okay, nikimaki hapa na kwa tayari nisha screenshot, na unaona kabisa screenshot yangu hii hapa ndani. Hapo tuko sawa hapo. Screenshot yangu hii hapa ndani. Nadhani unaiona. Okay? Kwa hiyo screenshot unaweza kuchukua kwa kutumia hapa. Kama kuna kitu chochote ambacho unakihitaji huku ndani, unakidisplay kwanza. Ukisha display hapa kwanza, then unakuja baadaye una click huku, then unakuja ku screenshot. Hiyo screenshot ndio inavyoingia kwenye nani. Na yenyewe inafanya kazi hivyo. Kama unavyoingiza picha, unaweza ka style, unaweza kawekea shadow. Yaani hivyo yani hakuna ambacho unaweza kaweka shadow, kitu kama hichi hapa ikawa safi kabisa. Unaweza ukaweka quick hapa, ukaweka hii ikawa na no. Uko wapi? Mbona sioni tena, imepotea? Yes, hapa chini. Unaweza kawekea kitu kama hii hapo, ikaonekana safi kabisa. Okay? That's so. Illustration tutakuwa tumemaliza kwenye illustration. Tukutane tena tukielezea links, tukielezea head and the footer na text. Head and the footer and the text. How to add a header, footer, page number, vitu kama hivyo. So thanks, my name is Jili Ch6. See you, subscribe, like na comment. Ciao.